msaada wa kisheria chini ya Mama Samia Legal Aid Campaign. Aidha, TRA washirikishwe kama sehemu ya timu ya kutoa elimu hiyo na wachangie gharama ya mafunzo hayo ikiwa ni maandalizi ya kuongeza walipa kodi wapya. Zinaweza pia kuanzishwa clinic japo mara moja kwa wiki katika ngazi husika ili kila kijana mwenye mawazo mazuri awe na mahali pa kwenda kupata ushauri na elimu ya bure itakayomsaidia kufanikiwa. 3, chuo cha kodi na chuo cha serikali za mitaa zishirikiane kuandaa mitaala na program maalum za elimu ya biashara na kodi kwa wafanyabiashara wadogo watakao kuja kwenye hizo kliniki, na washirikiane na taasisi nyingine kama vile chama cha wahasibu nchini NBA na chama cha mawakili Tanganyika TLS kwa kujitolea. 4, Wizara ya Fedha na TRA waanzishe kampeni maalum za kutoa hamasa kwa wanunuzi na wafanyabiashara kudai na kutoa risiti za EFD kwa kila muamala inayofanyika, ikiwemo kuwapa tuzo au vyeti maalum za uzalendo. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nizungumzie mazingira ya uwekezaji na biashara. Tunapendekeza serikali ifanye mapitio ya kina, yani comprehensive review, kuhusu mrahaba, yani royalty, na masuala mengine yanayokwamisha maendeleo endelevu kwenye sekta ya madini. Mapitio hayo yaweke misingi na kanuni za wazi za usimamizi na uwekezaji katika sekta ya madini. Pili, tunapendekeza kurekebisha vifungo vya sheria za taasisi za udhibiti vinavyotoa mamlaka ya kuanzisha mapato yasiyo ya kodi kwa kuweka masharti kuwa uanzishaji wa tozo yeyote unaofanywa na mamlaka hizo lazima uidhinishwe na Waziri wa Fedha baada ya kufanyika tathmini ya kitaalamu na ya kina kuhusu faida na hasara ya uanzishwaji wake kwa kuzingatia malengo mengine ya kitaifa. 3, tunapendekeza mfumo wa kodi uzingatie mahitaji na mazingira mahususi ya shughuli za kiuchumi kwa wajasiriamali wadogo na wakati, ikiwemo wakulima, wavuvi na wafugaji. 4, serikali ipitie upya taratibu na misingi ya utozaji wa ushuru wa huduma, yani service levy, eneo ambalo limelalamikiwa sana. 5, tunapendekeza kupitia upya kanuni zinazotoza ada, ushuru na tozo mbalimbali katika sekta ya utalii ili zihuishwe na kutozwa kwa msingi wa huduma inayotolewa na taasisi husika. 6, tunapendekeza kurekebisha kifungu cha 84 cha sheria ya VAT ili marejesho ya kodi, yani VAT refunds, yakishakubaliwa yalipwe ndani ya siku 30 toka tarehe ya kuwasilishwa kwa maombi ya mrejesho. 7, tunapendekeza kufanya maboresho ya sheria ya VAT ili kumtaka kamishna mkuu wa TRA kutoa muda wa ziada wa malipo ya VAT kwa wakandarasi wanaotoa huduma serikalini baada ya kuthibitisha uhalali wa maombi ya muda wa ziada, ikiwemo kuthibitisha kama hawajalipwa na serikali. 8, mfumo wa kutoa vivutio vya kikodi kwa wawekezaji upitiwe upya na kwa kina na kisha kuboreshwa ili vivutio vya kikodi viwe chombo cha kutumiwa na serikali kuelekeza uwekezaji kwenye maeneo machache ya kimkakati na kipaumbele katika kufikia malengo ya Dira ya Taifa 2050 na si vinginevyo. Vivutio vitakavyotolewa viwe kwa muda maalum na kuwe na mfumo wa ufuatiliaji ili kujiridhisha iwapo manufaa yaliyotarajiwa katika kutoa vivutio hivyo yanapatikana kwa wakati na ukamilifu. Mheshimiwa Rais, eneo lingine la utatuzi wa migogoro ya kikodi. Kwenye eneo hili, Mheshimiwa Rais, tunapendekeza Mamlaka ya Mapato ya Tanzania ianzishe na kuimarisha mfumo wa kuweka mapingamizi kwa njia ya mtandao, yani e-filing, ili kuongeza kasi ya kutatua migogoro badala ya utaratibu wa sasa wa kupeleka nakala ngumu. Pili, tunapendekeza mapingamizi ya kodi yaamuliwe na kamishna mkuu ndani ya siku 90. Na ikitokea kamishna mkuu ameshindwa kutoa maamuzi ndani ya siku 90, basi sheria itamke kuwa
uamuzi umechukuliwa kwa manufaa ya mlipa kodi. Tatu, Mheshimiwa Rais, tunapendekeza serikali ifanye marekebisho ya sheria zenye upungufu zinazopelekea kuwepo na maamuzi yanayokinzana kwenye kuamua kesi za kodi. 4, tunapendekeza jina la bodi ya rufani ya kodi, yani Tax Revenue Appeals Board, ibadilishwe na kuwa bodi la rufaa ya kodi, yani Tax Appeals Tribunal, ili kuhuisha mamlaka na jina lake kama inavyotambulika chini ya kifungu 233 cha sheria ya usimamizi wa forodha ya Afrika Mashariki. Na rufani dhidi ya maamuzi ya kamishna mkuu zipelekwe kwenye Tax Appeals Tribunal. 5, tunapendekeza kuweka utaratibu wa kisheria wa masuala yanayoweza kutatuliwa kwa usuluhishi, yani amicable settlement, kupitia mfumo mbadala wa utatuzi wa migogoro, yani alternative dispute resolution, ndani ya TAT. 6, tunapendekeza kufuta baraza la rufani ya kodi, yani TRAT, na kuliondoa katika ngazi za maamuzi ya migogoro ya kikodi ndani ya muhimili wa executive, na badala yake maamuzi ya TAT yakatiwe rufani Mahakama Kuu na maamuzi ya Mahakama Kuu yakatiwe rufani kwenye mahakama ya rufani. 7, tunapendekeza serikali iongeze idadi ya majaji wenye utaalamu na ubobezi kwenye sheria za kodi kitaifa na kimataifa kwa kuzingatia mazingira ya sasa na yajayo, ili kuongeza ufanisi na imani ya walipa kodi. 8, kuanzisha division ya Mahakama Kuu ya kodi itakayohusika na usikilizaji wa rufani za kodi kutoka TAT, maana kesi zinaongezeka na zinazidi kuwa ngumu, yani complex. 9, tunapendekeza kuweka muda maalum wa kusikiliza na kutatua migogoro ya kodi katika kila ngazi. Na 10, tunapendekeza kufanya maboresho kwenye ofisi ya msuluhishi wa malalamiko ya taarifa za kodi, yani TOST, ikiwemo kutungwa kwa sheria mahususi ya kuanzisha ofisi hiyo. Aidha, ofisi hiyo iendelee kubaki Wizara ya Fedha, lakini ikiwa na uhuru kama zilivyo FIU, Benki Kuu, NBS na TRA. 11, tunapendekeza kwamba msuluhishi wa malalamiko ya taarifa za kodi, yani Tax Ombudsman, ateuliwe na Mheshimiwa Rais kutoka miongoni mwa watu wenye sifa stahiki. Na mwisho, tunapendekeza majukumu ya TOST yaongezwe ili aweze kushughulikia pia ada, tozo na ushuru zinazotokana na mamlaka za udhibiti na mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa tathmini ya tume, utekelezaji kamilifu wa mapendekezo yote yanayoletwa serikalini unakadiriwa kuongeza mapato kwa trilioni 11.05 katika kipindi cha miaka mitatu ya mwanzo. Ongezeko hili ni sawa na 5% ya uwiano wa mapato ya kodi kwa pato la taifa, yani tax to GDP, na kutufikisha kwenye uwiano wa 18%. Mheshimiwa Rais, tunapendekeza pia mfumo wa usimamizi na uratibu na utekelezaji wa mapendekezo ya tume. Tunapendekeza kuwa, ikikupendeza Mheshimiwa Rais, usimamizi na uratibu wa utekelezaji wa mapendekezo haya uwekwe chini ya Katibu Mkuu Kiongozi, ambaye kwa nafasi yake ya katibu wa Baraza la Mawaziri na kwa mujibu wa kifungu 60 cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye mtendaji mkuu wa Baraza la Mawaziri. Na kwa nafasi hiyo na kwa kuzingatia malengo ya mapendekezo haya na kwa kujua inawezekana mapendekezo mengine yasipendwe na kila mtu, yeye yuko kwenye nafasi na mamlaka ya kuhakikisha mikia yote ya pweza huyu wa kodi inashughulikiwa kwa pamoja. Inashughulikiwa kwa pamoja bila kigugumizi wala mgongano wa maslahi. Na kukushauri mara kwa mara Mheshimiwa Rais, tume inapendekeza pia kuwa iundwe kamati shirikishi na iwe na sekretariat yenye wabobezi na wenye mtazamo chanya kuhusu mabadiliko makubwa, ili waandae mkakati wa utekelezaji, mpango kazi na mfumo thabiti wa tathmini, ufuatiliaji na uwajibikaji, huku wakizingatia umuhimu
wa kulinda mafanikio ambayo hadi sasa yamepatikana. Kwa kuhitimisha, Mheshimiwa Rais, mapendekezo haya ya tume yanalenga kuleta mageuzi makubwa katika mfumo wa kodi nchini na yanatarajiwa kuongeza kasi ya uwekezaji na urasimishaji wa shughuli za kiuchumi, kupanua wigo wa kodi na kuongeza ari ya ulipaji kodi kwa hiari. Mapendekezo haya yakitekelezwa kwa ukamilifu yataongeza ufanisi katika utawala wa kodi kwa upande mmoja na kupunguza urasimu na kero kwa mlipa kodi kwa upande mwingine. Aidha, yataongeza matumizi ya tehama kwenye utawala na usimamizi wa kodi, kuweka mfumo unaozingatia haki, usawa, uwazi kwa walipa kodi na unaoongeza ushindani wetu kikanda na kimataifa. Utapunguza mianya ya ukwepaji kodi na kuongeza uadilifu katika ukusanyaji na usimamizi wa mapato ya umma. Ni kweli baadhi ya mapendekezo niliyoyataja yameanza kutekelezwa, lakini bado si kwa mjumuishi wa kitaifa, yani ile comprehensive, na kwa kasi ya business unusual. Nimeshindwa kupata Kiswahili chake. Business unusual, ambayo ndiyo inayohitajika kuleta mageuzi makubwa yanayotakiwa. Aidha, pamoja na kwamba kwa maoni ya tume mapendekezo haya yanabeba muafaka wa kitaifa juu ya kile kinachohitajika ili kuboresha mfumo wa kodi na utendaji kwenye kodi, lakini kama nilivyosema, si kila mtu atayapenda. Wapo wengine ambao kwa asili yao wanahofu mabadiliko. Inawezekana pia utekelezaji ukagusa maslahi ya wanaofaidika na hali ilivyo sasa. Hivyo utashi mkubwa wa kisiasa ni muhimu ili kuwe na msukumo wa dhati wa kuyatekeleza na ufuatiliaji. Mheshimiwa Rais, bila mabadiliko makubwa, Tanzania itaendelea kukusanya kodi kutoka kwa wachache, tena kwa usumbufu, bila kuzingatia vya kutosha kule ambako fedha zinazunguka zaidi. Dira ya Maendeleo 2050 inahitaji mapato ya kodi ya trilioni 350, sawa na 22%, uwiano wa 22% wa pato la taifa ifikapo mwaka huo, jambo linalohitaji ukuaji wa kila mwaka wa 10.2. Sisi tunaamini inawezekana, lakini inahitaji utekelezaji madhubuti wa mapendekezo haya, iwapo utayakubali, na mfumo madhubuti wa ufuatiliaji na uwajibikaji. Mheshimiwa Rais, niwie radhi nimeongea muda mrefu, naomba uniruhusu sasa kwa heshima na taadhima nikukabidhi ripoti ya Tume ya Maboresho ya Kodi ulioiunda, ripoti ambayo iko katika makundi ya vitabu 7, ambayo kuna ripoti ya tume, alafu kuna muhtasari wa ripoti ya tume, kuna bango kitita la changamoto na mapendekezo ya wadau wa kodi yaliyowasilishwa kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar, kuna bango kitita la uchambuzi wa maoni yaliyowasilishwa na wadau, kuna bango kitita ya uchambuzi wa sera, sheria na ripoti maalum, kuna bango kitita la taarifa ya uzoefu wa nchi zingine tulizotembelea, India, Jamhuri ya Korea, Uingereza na Vietnam, na kuna bango kitita la makundi na orodha ya wadau waliokutana na tume na waliowasilisha maeneo kwa tume. Mheshimiwa Rais, asante sana. Naomba tumpongeze kama makofi mengi mwenyekiti, na niwaombe viongozi, wakati mwenyekiti anakabidhi taarifa, tukae wote, tukae sababu kuna kamera ziko nyuma kule. Makofi mengi. Asante, tumpongeze tena mwenyekiti kwa uwasilishaji mzuri. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umefuatilia kwa makini kusikiliza ripoti hiyo ya tume uliyoiunda juu ya maboresho ya kodi nchini, na hatimaye umekabidhiwa ripoti yenyewe. Sasa kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, naomba nikukaribishe uweze kuzungumza na hadhara hii, lakini pia na taifa kwa ujumla kupitia vyombo mbalimbali.